Fell on Mendy. And now Messi. Left the defenders trailing now. Here's a chance. And this is a goal. It's another chance. Wadau, wadau. Nani ako nataja? Bose, nani ako nataja? Nani ako nataja? Well, where? Speak in English. I'm asking. Who is in charge? Hii sio mambo ya independence, hii ni mambo ya maisha jameni. Hatufanyi hii kuumiza mtu yeyote. Yesu, itie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, itie nguvu, nimalize.